niache nikae hivi. Siwezi kaa kama nimekauka kutoka asubuhi mpaka saa hii niko na njaa. Sasa nani atalipa hizo vitu? Nani atalipa hizo vitu? Unajua umeanza kucheka, acha ujinga saa zingine. Ungeniambia unataka nikulete out na tunakuja maybe kula kitu. Usinishike. Boss, ni kusabi na nini? Aha. Sasa babe, utanileta hivi tukae kwa nyasi? Hapa ndo inaitwa out. Ulitaka ni kulete out. Hapa ndo out. Unaweza ona environment. Iko poa? Out. Hiki ni maisha gani? Yani mtu uko na babe. Lakini ile out anakupeleka no food, no drink. Kwani huwa mnataka nini wasichana? Umeniambia uko na njaa. Kaa uko na njaa. Haujaacha unga kwa nyumba? Haujaacha nyumba unga kwa nyumba? Huku niambia tu bebe gas. Kwani out guy. Yani siku hizi mtu akipelekwa out hata mnabeba gas ama unataka nini? Sasa kama uwezi nunua chakula si mtu abebe gas apike huku? Ungeniambia kwa babe nataka unipeleke out twende tule huko. Sasa mtu atakaa bila chakula the whole day? Si ndio? Ni out. Tukirudi in utakuta tutapika na tule kwa nyumba. Si ungeniacha tu out ya nyumba? Huko niambia. Huko niambia. Nirudishe. Ndio unataka? Yaani unaniongelesha hivyo nikisha kuleta out. Unanileta nini? Kuna out gani hapa? Kwani huoni nyasi? Nyasi gani? Ama hii ni kwa nyumba? Sinaonaka nyasi kwa nyumba. Iko hapo nje. Okay. Uniongeleshe tu hivyo next time. Hakuna, ninakuongelesha tu kila siku kama babe wangu. Sasa hiyo unaniongelesha ama unaongelesha mtoto wako? Nakuongelesha kama mimi. Babe wangu. Mimi. You don't know you are my first child. Babe, uwezi nileta hapa ukaniache nikae hivi? Kwani unataka nini? Siwezi kaa kama nimekauka kutoka asubuhi mpaka saa hii niko na njaa. Si uliniambia nikupeleke out, ama hapa si out? Nitakula selfie. Hapa si out? Unaniambia tupike selfie, tupike nini? Si tukienda out, tunapiga picha, tunarudi kwa nyumba, tunakula. Picha ndo tunakula? Shida yako ni nani? Picha ndo tunakula? Eti picha? Picha ndo tunakula? Remembrance? Waiter. Sasa waiter ni ya nini sasa? Wacha tu niite waiter nimpatie order. Waiter. Waiter ni ya nini sasa? Sasa ni nini? Na muita nimpatie order. Oh, waiter? Nampatia order. Papa, nuko? Tuko. Karibuni. Boss, ni kusabi na nini? Oh, itabidi ulize babe, ulize babe. Madam, can I serve you with? Mkona drinks gani? Kuna soda, juices, some wines. Nikulete ni gani? Kuna Del Monte. Zi hakuna. Hakuna. Sasa mkona gani? Kuna soda. Kuna Minute Maid. Oh, afadhali Minute Maid. Nilete Minute Maid na glass moja. Boss, na wewe nikulete gani? Vile amesema. Sasa nani atalipa hizo vitu? Nani atalipa hizo vitu? Unajua umeanza kucheka. Mimi nimepeana bili. Mwenye analipa ako tu kando yangu. He is sitting beside me. Acha ujinga saa zingine. Ungeniambia unataka nikulete out na tunakuja maybe kula kitu. Usinishike. Gani? Sasa ujinga gani? Mtu hawezi kunywa akiwa hapa nje? Ona sana. Analeta hizo vitu. Sasa nani atalipa hizo vitu? Ai, si mwenye analipa. Nani atalipa hizo vitu? Mwenye alinileta. Hata amekusaidia, amekuletea. Hizo ndo ujinga mimi huwa sipendi. Hai, ujinga gani? Sasa mtu hawezi kunywa. Asante. Karibuni. Asante. Asante, akileta tu zote hapa. Leta tu. Mimi ndio ninaanza na uko na haraka ya kufungua hata una akili. Hauna akili gani? Ha? Akili gani? Kama kuna nini imebaki? Hakuna. Hakuna chenye imebaki. Lakini nifungulie. Okay, poa. Nifungulie, umweke kwa glass. Vile niko na njaa aki. Nitoshe tu customer hivyo.
Asante. Ah, yeah. Huyo kongoja kwanza. Okay. Kwanza bado hataki yeah. Sasa. Lakini eka tu. Kimeje tu kidogo. Eka tu kidogo. Wewe nice okay, pen. Eh, imetosha. Okay. Yeah. Imetosha. Aki wewe nimeisha. Asante. Eh, huko huko kwenyu huko mko fasta. Ah, yeah, okay. Asante. Alafu na enjoy. Asante. Na huku kwenye mko faster? Eh. Ameona tu vile nimeisi nja. Mko faster sana eh? Mm. Sawa sawa. Asante. Eh. Eh, buni mimi. Na uko na raha ya ya ku. Hmm? Sawa na anakuja. Sasa nani atalipo hizi? Ah, we. Oh. Babe. Babe. Mimi siwezi. Alafu una enjoy, si ndio?